geukia mtu mwambie kwa kizazi hiki, takuwa mmoja nitaomba, takuwa mmoja wa kutafuta Mungu, takuwa mmoja wa kutembea na neema ya Bwana. Watu kama kizazi cha kina Petro, maana nasema alitembea na wingu na utukufu wa Bwana mpaka aliwekewa watu kwa barabara, alipowagusa na kivuli chake walipona. Kivuli chake Petro akaweka utofauti kwa generation yake. Ulizaje karibu na unaweka yeye ngapi? In every generation kuna watu wanapewa neema isiyo ya kawaida. Baba, naomba mtu anayenisikiza apokee hii neema isiyo ya kawaida. Pokea hii neema. Nyota zingine zikizama yako imeremete. Maana kwa kila generation kuna neema inaachiliwa watu wasio wa kawaida. Wanaweza tembea ndani ya moto. Ah, sasa say amen. Geukia mtu mwambie nataka hiyo neema. Katika kizazi chote kuna watu wanainuliwa na Bwana. Wanaweza tembea katikati ya tundu la simba. Wanaweza kaa na simba. Wanaweza kula na simba. Wanaweza amuka the following day. Lakini maandiko yanasema na wale waliosingizia Danieli, mfalme Danieli akasema wakamatwa. Na maandiko yanasema na familia zao zote. Na walipotungwa, maandiko yanasema hawakufika chini. Walipepetwa na simba. Kuna kizazi, kuna watu katika generation ambao ni kizazi kisichopepeteka. Ukiwa ni Kiswahili, ukiwa unamwambia kama yeye, hata kama si Kiswahili, inua mkono sema baba, najitangaza kwamba mimi ni kizazi kisichopepeteka. Kataa kupepetwa. Daniel yako pepetwa. Kataa kupepetwa. Pia Yesu shangwe na vigelegele. Kizazi kisichopepeteka. Kizazi kisichochomeka. Kizazi ambao ungekiachia moto. Ngewe unamwambia na kama ni mara saba. Hata nimkatengeza mweke moto mara saba. Kizazi kisichoteketea. Inua mkono sema najitabiria. Mimi ni wa hicho kizazi. Generation. Kizazi kitakaoinuliwa. Kizazi ambacho hakitaogopa uchawi. Kizazi kitakaomtafuta Mungu in season and out of season. Kizazi kinaokataa chakula. Wakati Mordekai aliposikia Wayahudi wanauawa. Hallelujah. Hello. Hello. Mordekai alimpeleka kwa Amani ili auawe. Alifunga na akaita Esther wakakataa chakula 3 days. Ngoja nikwambie only 3 days. Na maandiko yanasema waliopanga kuwaua ndio waliuawa. Na wale waliokuwa wanacheka wakaanza kulia na waliolia wakaanza kucheka. Leo tunaopatana vitu kupitia maombi. Opatana anga yako. Ambia mtu ndoto zako
a fearless generation, a faithful generation. Yesu anaelezea kuhusu nyumba yake. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kisasi kinaoita vitu aziko kama ziko. Aziko lakini kinaita kama ziko. Sema amen. Yogea kumwambia mimi wa hiyo kisasi. Kinaoita vitu aziko kama ziko. Kisasi lazima uelewe maneno haya. Kisasi kinao mtafuta Bwana. Kisasi kinao tafuta uso wa Bwana. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 12, na tangu Daudi hata ule uhamisho kwa Babeli ni vizazi 12, na tangu ule uhamisho kwa Babeli hata Kristo ni vizazi 12. Sema amen. Alafu mstari wa 18 unasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Ndio mwambie kulikuwa hivi. So, nataka tuongee pamoja. Yesu alizaliwa wakati mzuri. Yesu alizaliwa wakati kisasi chake kinamalizwa na Herode. Lakini yeye hakumalizwa. Amen. Yes. Ndio yeye anaambia kisasi chake kinamalizwa na korona. Na ufai kumalizwa. Kinamalizwa na kazi. Kinamalizwa na sukari na pressure. Kinamalizwa na Illuminati. Kinamalizwa na barabara za Kenya ambazo ziko na kimya ndani.